Kwa hiyo umekaa na babako umekaa umejidanganya mimi nitoe mimba, si ndio? Wiku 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 wiku. Kelele. Wewe koma. Kelele. Unanichanganya, mbona siwaelewi? Mimi naona kabisa kinachokuja mbele yetu na kiona. Unajua madhara ya kutoa mimba? Bado tunapendana eh? Mimi siwezi kujua Mwenyezi Mungu kanipangia nini. Ni wewe na familia yako mzee. Wajifanya wajua sana hizo dini sheria. Kwa sababu baba yake ndo ameshinikiza yule binti aje kukaa na mimi. Sitaki mwisho wa siku mimi na wewe tushindwe kusalimiana. Koma. Kumbafu mkubwa wewe. Jeshini nilikuwa muimbaji, sauti ya kwanza. Ndio maana umundani nilikopo ukifika wewe muda wachanua wachanua chanu. Wewe ushakuona simu inapigishwa mswaki. Mi success DFU na unako vundo vundo. Wa! Akiniona. Ni bonge la sakata kubwa sana ugomvi. Nakuuliza Abdui. Wewe nimeogopa kurupuka. Furukuti ndani, miguu kama nyundo. Kidutu, toa wawa. Sitoi. Sitoi, sitoi, sitoi. Unaambiwa chekecha eti na unajichekecha. Usitoe mwana. Sakata.